Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya anza siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Miamba. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya hizi siku tatu na leo tunaenda kuimalizia siku yetu ya tatu ya mfungo wa kutoka utukufu hadi utukufu. From glory to glory. Ambapo Mungu ataenda kuonekana kwetu kwa viwango vipya. Kila mmoja anaenda kuhamishwa na pelekwa katika viwango vipya. Kuna namna Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Hagai. Alafu ule sura ile ya kwanza, tanza ule mstari wa pili, tenda na rukaruka hadi ule mstari, hadi ile sura ya pili, tenda hivyo. Maandiko yanasema Hagai sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujengwa nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao iwapo nyumba hii ikaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hamna aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba ya Bwana nami nitaifurahia. Mkaijenge nyumba nami nitaifurahia. Nami nitatukuzwa asema Bwana. Mlitazamia vingi kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani asema Bwana wa majeshi? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu kujenga nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Tunapokuja katika ule mstari wa 14 na Luka mstari wa 14, maandiko yanasema Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shekieli liwali wa Yuda na roho ya Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya nabii Hagai alipewa neno na Mungu. Katika kinywa cha nabii Hagai Mungu aliweka neno kwa ajili ya wana wa Israeli ambao walikuwa katika nchi ya uhamisho, alafu wakarejea katika Israel. Na walipofika na wale mabaki waliokuwepo pale, kila mmoja alikuwa yuko bize na mambo yake, lakini nyumba ya Bwana ilikuwa katika hali mbaya. Sasa maandiko yanaeleza hapa ya kwamba neno la Bwana lilipomjia Hagai nabii, aliachilia lile neno kama lilivyo kwa kina Zerubabeli na kina Joshua na wengine wote waliopo katika ile nchi. Akawaambia, je, huu ni wakati wa ninyi kuwa bize katika kufanya mambo yenu kuliko kuiangalia nyumba ya Bwana? Halafu akaangalia akawaambia kwamba zitafakarini njia zenu. Mnapanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo. Halafu anasema mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana onaye moto. Halafu anasema yeye apate mshahara au pata mshahara ili kutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Halafu anaeleza hii kwamba mnajua hii ni kwa sababu gani? Anasema zitafakarini njia zenu. Halafu anasema pandeni milimani mkakate kuni, mkakate fito, mkapate materials kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Halafu akasema pale ambapo mtaenda milimani mkaende mkakate fito kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, angalieni kile kitu nitakachoenda kukifanya kwenu mara baada ya ninyi kwenda kukata ile miti, kuleta materials kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana.
Sasa Bwana akaamsha moyo wa Zerubabel ili ukubaliane na lile neno ambalo Mungu ameliachilia kwa kinywa cha Hagai nabii. Kwa hiyo Bwana akaachilia neno kwa Zerubabel, akaamsha moyo kwa Zerubabel, akaamsha moyo kwa Joshua. Halafu baada ya hapo maandiko yanasema wakaitii sauti ya Bwana. Na walipoitii sauti ya Bwana wakaondoka, wakaenda kuifanya kazi ya Mungu. Wakaenda wakaleta material, wakakata miti, wakakata fito, wakaleta vyote vinavyohitajika kwenye nyumba kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Sasa mara baada ya hapo maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, mstari wa sita katika ile sura ya pili ya Hagai. Maandiko yanasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara tena ni kitambo kidogo tu. Nami mara tena ni kitambo kidogo tu. Nami nitazitikisa hizo mbingu na hiyo nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa nyumba, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Tunaona baada ya wana wa Israeli kwenda kuchukua zile fito, wakaleta materials kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa ajili ya ujenzi wa hema ya Bwana, kwa ajili ya ujenzi wa mahali pa kutania. Mungu akatingisha, akasema tazama ni kitambo kidogo tu ambacho nitaenda kutingisha bahari, nitaenda kutikisa nchi kavu, nitaenda kutikisa mbingu. Halafu anasema nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa viwajilie. Halafu anasema utukufu wa nyumba hii, maanake amesema mali, fedha na mali zote ni zake Mungu aliye hai. Kwa utukufu wa nyumba hii wa sasa utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wa mwanzo. Kuna mtu mmoja anahamishwa kutoka utukufu hadi utukufu, lakini maandiko yanaeleza jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wepesi kwenye kutii, walivyokuwa wepesi kwenye kuenda na kuihudumia nyumba ya Mungu. Bwana alibadilisha utukufu wa mahali pale, alibadilisha akaweka utukufu mpya. Kukawa na kuna glory, kuna upako, kuna neema, kuna nguvu, kuna utukufu mpya katika eneo lile. Na Mungu akawafanikisha. Kwa sababu gani? Mungu alienda kutingisha vyote mbinguni, vya mbinguni vilitingishwa, vya duniani vilitingishwa, vya nchi kavu, vya baharini, na vyote vilivyoshikiliwa na mataifa vilitingishwa kuendea wale watu ambao Mungu aliwaambia nao wakati. Halafu baada ya hapo anasema kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Baraka za nyumba hii, baraka, mafanikio mahali pale yalikuwa makubwa kuliko yale ya mwanzo. Halafu anasema ya kwamba na mahali hapo atawapa amani. Najua kuna watu wengi tunahitaji amani katika maisha yetu. Natamani Mungu achilie amani, natamani furaha, natamani kicheko. Nakwambia utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wa mwanzo. Sasa leo nakuja mbele zako kwa ujumbe huu, lakini nakuja mbele zako kwa ajili ya kukuita kama vile nabii Hagai alivyoachiliwa neno, alafu akasema lile neno kwa wana wa Israeli. Nami leo kama nabii wa Bwana nakuja kwako kusema neno, nikikualika katika ujenzi wa hema ya kukutania katika mlima wa maombi. Tumekuwa tukijenga hostel, na baada ya kujenga hostel zikiwa zinaelekea mwishoni kabisa, sasa tunajenga, tunataka tuanze kujenga hema ya kukutania, mahali ambapo zitakuwa zikifanyika ibada, mahali ambapo mtu akitoka hostel na mtu na mchungaji akitoka kwenye ile nyumba ambayo tayari imeandaliwa, tunakutana kwenye hema ya kukutania, mahali ambapo tutakuwa tukafanya ibada. Kwa hiyo tunaita wito, na mimi naita wito wa namna ambapo tunaweza tukajenga nyumba ya Bwana na hema ukutania katika ule mlima wa maombi. Nataka nikukaribishe.
na endapo utasema nataka kutoa kiasi kadhaa, njoo kwangu saizi inbox. Halafu kama utaamua utasema nataka kutoa kiasi kadhaa, unarusha hela yako ambayo ni sadaka yako, sema hii ni ya ujenzi wa hema kukutania. Na leo tunapoenda kuomba siku ya mwisho ya mfungo wetu kutoka utukufu hadi utukufu, hakika utukufu wa nyumba yako na utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Na Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kukupa amani. Nataka uone ya kwamba kuna mahali Mungu anataka kukuinua. Yamkini umekuwa ukipanda sana lakini hauvuni. Yamkini umekuwa ukipata mshahara unaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Yamkini umekuwa ukinywa sana lakini haupati kukata kiu. Umekuwa ukila sana lakini haushibi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba yamkini kumekuwa ndani yako hakuna utoshelevu. Nataka upande mbegu katika kujenga hema ya Bwana kukutania mahali pale kwenye mlima wa maombi. Na nakuhakikishia utakutana na muujiza usio wa kawaida kwenye nyumba yako. Utakutana na muujiza usio wa kawaida kwenye ndoa yako. Utakutana na muujiza usio wa kawaida kwenye biashara zako, mahali unapofanyia kazi, kwa watoto wako. Kila kona kuna namna utukufu wa Bwana utakuzukia. Na kwa namna isio ya kawaida utamwona Bwana kwa viwango visio vya kawaida. Kuna mtu mmoja moyo wake umeguswa na wito huu. Na ninashuhudiwa kabisa kwamba umeguswa na wito huu. Usikae nyuma na wala adui asikudanganye. Njoo na useme ya kwamba mchungaji, nimeguswa na wito huu na nitachangia kiasi fulani kwa ajili ya hema ya kukutania. Na tunataka tuanze hii hema mapema sana. Tunahitaji hela za mwanzo za kwanza kutengeneza hii hema ya kukutania. Maana yake ni hema ya miti na makuti. Tunataka tuanze kujenga sasa hema ya kukutania. Kwa hiyo ili iende haraka tunahitaji mtu mmoja aguswe na aambiwe na Mungu ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Na ule mguso kama Bwana alivyoamsha roho ya Zerubabeli. Maandiko yanasema Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shekeli, liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki. Sasa kama na wewe moyo wako umeamshwa ndani, ikiwa moyo wako umeamshwa ndani, ujue Bwana alikukusudia. Na kwa kuwa Bwana alikukusudia, chukua hatua ili uziteke baraka zako. Usije ukarudi nyuma alafu kaacha kuziteka zile baraka zako. Kwa hiyo nitaomba na wewe sasa, na nitamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na zile sadaka ambazo utazitoa leo kwa ajili ya mfungo wetu kukamilisha. Zote zitaelekea kwenye ujenzi wa hema ya kukutania mlima wa maombi. Kwa hiyo vile unavyojitoa kidhabihu, ujue unaisimamisha hema ya kukutania katika mlima wa maombi, na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ni Bwana ainue moyo wako, auinue moyo wako. Akiamsha moyo wako kama moyo wa Zerubabeli, basi utaona wepesi wa kuweza kusimama. Mungu ni mwaminifu. Tunamaliza siku yetu ya leo, tutakuwa tunamalizia ifikapo jioni, tutakuwa tunamalizia wale wenzetu ambao tuko nao lakini masaya na pishana, basi jioni yenu ya huko na ninyi mtakuwa mnamalizia ule mfungo wa siku tatu wa kutoka utukufu hadi utukufu. Na Mungu anaenda kutupeleka viwango vipya. Taka tuende tuombe sasa. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, sante kwa maana kuna moyo wa mtu mmoja ambao Mungu unasema nao. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu unaamsha moyo kama ulivyoamsha moyo wa Zerubabeli na Joshua. Roho Mtakatifu, unaamsha moyo kama ulivyoamsha moyo wa mabaki ya Israel na wale watu wana wa Israel waliorudi katika nchi ya uhamisho, katika kuijenga nyumba yako, na hakika ukaachilia utukufu mpya. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa sababu ya moyo unaoamsha sasa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu unayoiweka sasa na moyo unaoamsha sasa kwa ndugu anayenisikia. Baba, ninaomba nguvu zako zikatembee katika mfungo wa siku ya tatu. Tunapenda kukamilisha mfungo wetu wa siku ya tatu. Roho Mtakatifu, kila atakayepanda mbegu yake siku ya leo kwa ajili ya kujenga ile hema kukutania, Roho Mtakatifu ukamwonekanie kwa utukufu mpya, ukamwonekanie kwa level mpya, ukamwonekanie katika utukufu hadi utukufu, glory to glory. Mungu liye hai, ukadhihirike kwake kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nami kama nabii wako, mtumishi wako, natamka neno la baraka kwa kila anayenyosha mkono kutolea wewe katika madhabahu hii na katika mlima wa maombi, katika ujenzi wa hema ya kukutania. Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa maana ile hema kukutanikia ambayo Bwana umeachilia neema kwa mtumishi wako huyu, Roho Mtakatifu utaenda
kulinda lile wazo na ule moyo ulioamsha. Adui hatapata nafasi ya kuiba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kutuma sadaka yako hiyo ya ujenzi wa mlima wa maombi katika ile hema ya kukutania. Hii ni fursa na wala usiiache. Hii ni fursa. Hakikisha unahusika na ujenzi huu. Hakikisha unahusika na ujenzi huu. Ipo siku utanielewa, lakini hakikisha unahusika na ujenzi wa hema ya kukutania. Ni hazina kubwa unapoijenga hema ya kukutania. Ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Unajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwenye ile hema kukutanikia patakuwa na madhabahu. Kwa unaposimama na kuijenga ile madhabahu, unasimamisha madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Unaweza kutuma sadaka yako. Tutuma sadaka yako kwa namba 0686953030 ama 0625953030 ama 0744982517 ama 0744982517 ama 0713842123. Mungu akubariki sana. Unaweza ukataka kutuma kupitia benki, basi utatuandikia kwamba tutume namba ya benki ili uweze kutuma. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.